Otto, kazi ni nani kwa mama? Nani akutaki kwanza utakaa kwa kipu uso kwa nacho mwanaume kitumbo tumbo kabla ya mara mbili. Nani akutaki kwa kipu? Kufa madera, ukiosha vyombo dera, ukilala dera, ukiamka dera. I'm going to go to the house. Kutoka huko kwa mabwana zetu, sio alitaka olewe yeye. Huyo naye. Hata kama mume wangu labda ana mapungufu, sio vyema kuja kama hivyo kunipiga kelele, huyu ni mume wa mtu. Ndio maana ishia hapo amalaka. Hata haya. Eti si nini? Nisikize nikwambie. Huyu mmeo kiguna njia kwa mabwana za watu kusema sema umbea. Tena akome. Yaani leo tumefikisha hapa kiustaarabu. Siku nyingine kitakachofuata huyu madera atamuhusu. Tafadhali naomba umkanye ukaa naye chini, maana siku nyingine atakavoletwa hapa yani utajuta kutufahamu yani yani paka juu. Sawa, nendeni. Amna lolote wananitaka hawa. Mnanitaka nyinyi, mnanitaka nini? Tambi kubwa atakutake nani kwanza? Mbuzi ya nini? Tena ukome mbuzi wewe. Naona. Naona. Twende ndani. Tena koma, shuzi. Na ile tumbo naenda kujifungua wewe. Amna lolote. Bovu. Huko. Amna tena kalio. Tunayo. Tena hayo. Tunakuta. Amna lolote. Ninyi mnanitaka kinguvu, mimi siwatakeni. Mtoto mmeumbwa vizuri lakini mmenyimwa makalio na Mwenyezi Mungu. Wewe wakubwa nyie. Nyenye. Mirembe kabidi shombi na wazimu. Mume wangu njoo wewe. Mke wangu wananitaka wale. Njoo mume wangu. Mpenzi wangu, nakusikiliza umeniita mpenzi wangu, uongee jambo la maana sawa, no problem. Nakusikiliza bibi wangu. Ndio hivyo unisikilize. Tena unisikilize kwa makini mume wangu. Ndio. Hivi ile jambo lilotokea hapa leo, wewe unalifikiriaje? Mwenzangu wewe. Nipeleka msobe. Ila kwa kweli. Sini na nini mambo kibao. Wananitaka wale, achana nao. Kwanza umri wako na wale watoto ni vitu viwili tofauti mume wangu. Ni kweli. Lakini mimi ndio naona nidhalilisha, na haya yote yanatokea kwa sababu wewe hupendi kufanya kazi. Light kama mume wangu ungekuwa unafanya kazi, haya yote asingetokea. Kweli. Yaani unanidhalilisha. Unanidhalilisha mpaka mimi mwenye kichwa chote kinapata moto. Pole. Ndio ulimwengu na ndio dunia. Mwanadamu hakosi mapungufu. Mimi nakuomba samahani mpenzi wangu. Kwa sababu sinajua kweli mimi sio kama sitaki kufanya kazi. Kazi zenyewe hazipo. Maisha yamebana. Hali imekuwa ngumu. Nimezunguka nimetafuta maisha wewe. Nimejishughulisha kama ninavyojishughulisha ndani na mke wangu. Ninajituma mimi kutafuta kazi, najituma kama ninavyojitumaga na itikali. Nikiwa na wewe mpenzi wangu najituma kweli ili unipende zaidi. Na ni kweli unanipenda. Na unanikubali kujituma kwangu. Lakini maisha bado hajawa sawa mpenzi wangu. Kazi zipo sana mume wangu. Sema wewe mwenyewe ushazoea hii mambo ya kuzurura. Wewe hapa sikia, siku watu wanakufuata. Hata kibarua kwenda kulima hutaki. Utakosa kusingiziwa maneno kama hayo kwamba wewe mbea nini. Hivyo unaweza kweli mwanaume mzima kama unaweza kuongea maneno kama hayo? Na kwanza sura hii na sura ya mbea hiyo nilikuwa naye, sura ya mbea hii. Yaani mimi unanisikitisha. Pole. Hehe. Ndio hivyo ninachokitaka mimi. Kazi yoyote sasa hivi itakayotokea ambayo una hakika ukitoka utapata hela, bora uende mume wangu. Usijali. Kuliko unavuzunguka hivi mitaani, ndio hayo unakuwa huna kazi ya kufanya, unaongea tu maneno. Inaonekana mbea. Inaonekana mbea. Kumbe wala masikini. Mimi nimeongea, sijui umejiwaje, sijui masikini ya Mungu wale nao.
Na wamezidi na wewe kutwa midera, mwenzangu wewe. Asubuhi dera, mchana dera, akiosha mijombo dera, akienda chooni dera. Nimewapa aibu. Na wazimu, aume logo. Mambo. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Jambo haja kubwa napata, haja ndogo ninapata baba. Mm-hmm. Eti baba mama. Naona ulikuwa unapita wakati ya barabara, nini shida zaidi? Mama wewe nisamee mwana. Mama mimi natembea katikati ya barabara sawa, lakini msongo wa mawazo mama, nina stress. Hali ngumu mama, nina stress. Habari ndo hiyo. Na ndio maana nikakwambia pita juu kama vipi? Mbona unanistoa mihoni mingi mama, samahani tuheshimiane. Alafu ni wewe ambaye nilikuta siku hiyo unachamwa na wewe wadada, si ndio? Wapi tena? Ile mitaa ile juu, kule juu. Ah, ndio. Oh, sawa ni kweli. Nakukumbuka. Ulivaa hivi kasuali kamoja ka blue. Umependezamo. Ila kwa kweli ndio kweli. Wale wanawake wale watoto wana matatizo, wale wana makuzi fulani. Unaona bwana, wale wana makuzi, achana nao kabisa, wana makuzi fulani. Na ndio maana kwa nani chamba, sina nini. Ukiona kwamba mtu una shughuli za kufanya basi upo upo, wanaongea sana, wanakuona mbea. Mimi bwana nipo mamangu, sina shughuli ya kufanya. Unaona? Hivi ninapokwenda huku naendelea kutafuta maisha mama. Nikipata kibalo chochote hata kubeba zege, chochote kile. Hata kupapa samaki, hata kukatakata majani mama. Okay, nereka benki? Ndiyo. Utanitafuta? Oh, asenti mamangu. Anaza utatafuta nani na vote? Hey, hii mwenzangu, nitakutafuta kwa ladha. Hey, okay. Asante, uja ubarikiwe sana. Asante sana. Hili bahati ya mtende kwa utabalini. Usitembe tena siku nyingine barabarani. Nashukuru mwenzangu mawazo, wewe nitafanyaje? Tembe kabisa katikati ya barabara. Ubarikiwe. Haya. Mungu akuzishie baraka wa afya. Ah, bariki. Basi nitakutafuta mama. Haya. Mimi kazi yote mama nafanya. Kazi yote kwa michongoma. Sijui kupiga deki chooni. Uko vizuri? Hey mama, mimi sijui kazi. Mbona mimi mkiwa kukesu kwa nalisema wacha kui kazi, ufanya kazi, aibu. Basi sawa, ubarikiwe sana. Ah, nashukuru. Okay. Oh, bye. Hey, jamani uwe.